Mtazamaji, kuna mambo wabunge wa UDA wameexpose kuhusu naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambayo mtazamaji wangu naamini kwamba yataweza kukushangaza sana nikikuchezea hiyo video. 1.4 billion Kenya shillings wanasema wanamhusisha Rigathi Gachagua na kupotea kwa 1.4 billion Kenya shillings, mtazamaji wangu, na niko na uhakika kwamba hii ni moja kati ya jambo ambalo Rigathi Gachagua ataipata pale National Assembly wakati wabunge watakuwa wanaendelea kumimpeach. Naamini kwamba hii ni moja kati ya jambo ambalo watampiga naibu wa rais Rigathi Gachagua kabisa pale National Assembly, wakisema kwamba kuhusiana na hii 1.4 billion Kenya shillings ambazo nadhani nitakuelezea hapo mbele kidogo baada ya kukuchezea hiyo video ambayo wabunge wa Kenya Kwanza sasa hivi wamejipanga kuweza kumumaliza kabisa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wanasema kwamba mtazamaji wangu kuna amepoteza 1.4 billion Kenya shillings, pesa za serikali. Hiyo sio pesa kidogo, mtazamaji wangu. Hiyo ni milioni moja moja moja, milioni mia, milioni elfu na mia nne. Hiyo ni pesa nyingi tena zaidi, mtazamaji wangu. So nataka ni kuchezea hiyo video ya wabunge wa Kenya Kwanza wakimwakiusi naibu wa rais Rigathi Gachagua na hiyo case, mtazamaji wangu, na nimekuambia kwamba hii ni moja kati ya jambo ambalo utalikuta pale wakati impeachment motion ya Rigathi Gachagua itakuwa inaendelea. Hii ni baadhi ya mambo ambayo utayasikia, iwe ni ya ukweli ama iwe ni ya fake. Lakini hiyo video ukisikiliza wewe mwenyewe utaniambia kama ni fake ama ni ukweli, mtazamaji wangu, kwa sababu unajua kwamba hawa bunge wa Kenya Kwanza wanaweza wakatumia njia yote ile kuhakikisha kwamba wamemharibia jina Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba ametolewa kwa ofisi. Kidogo tu kabla sijakujazia hizo video, mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu utazame hii. Asante kwa wale ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia dada yetu Jen. Jen yuko na shida ya kansa ya matiti ambayo tayari anaendelea kutibiwa, na ametuomba kama timu Jitande Daily Politics tuweze kumsaidia kulipa bili ya hospitali ambayo kwa sasa hivi inaelekea shilingi 1250, lakini pia ni single mother na ana uwezo kabisa, na nazingatia kwamba kuna siku ambayo Jen aliweza kuchangia kwa hii challenge yetu. Wakati tulikuwa tunamsaidia Joshua, aliweza kuchangia hii challenge na shilingi 1000, na hiyo message ndio imenikumbusha kwamba kumbe Jen ni moja kati ya watu ambao ni familia ya Jitande Daily Politics, na wamekuwa akijitokeza wakati kuna challenge ama wakati tunazaidiana. Najua tumefanya challenge nyingi sana hapa kwenye hii team Jitande Daily Politics, na Jen moja kati ya watu ambao wamekuwa wakicontribute. Kwa hivyo nikamwambia kwamba nitaongea na team Jitande Daily Politics tuone kama tutaweza kumsaidia. Tumesaidiana mambo mengi sana, na nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, ukichangia hata kama ni shilingi 10, 20, 50, 100, 1000, kile ambacho unaweza ukapata, uwezi ukajua kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe, na hivyo ndio kusaidiana, mtazamaji wangu. Kwa hivyo na kuomba kwa chochote kile ambacho unaweza ukapata tu tuweze kumsaidia Jen aweze kulipa hii bili yake ya hospitali. Naamini kwamba team Jitande Daily Politics mtanisaidia tuweze kumtoa Jen hospitalini, na niko na uhakika kwamba atashukuru sana na ataona kwamba yeye pia kuchangia kwa hii challenge ilimsaidia, kwa sababu pia yeye ataweza kusaidiwa. Kwa hivyo nikwambia mtazamaji wangu, kama kuna jambo ambalo unaweza ukaifanya ukiwa hapa duniani ni kumsaidia mtu ambaye ajiwezi, kwa sababu kesho hauwezi ukajua ni mtu ni nani ambaye atakuwa anahitaji msaada wetu. Lakini niko na uhakika Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. Shukuru wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge, jamani. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Tulisema kwamba by the end of this week, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tutakuwa tumefanikiwa uweza kupata hiyo target yetu. As we speak tuko na zaidi ya 100,000. By asubuhi tulikuwa na 106,000, na niko na uhakika kwamba by Sunday mwisho kabisa tutakuwa tumefanikiwa kuweza kupata hiyo target yetu ambayo tulikuwa tunaitafuta ya 1250 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sasa nataka kwanza umsikilize kwanza Osoro vile anasema kuhusu Rigathi Gachagua, alafu nitakuwekea zaidi video. Hatukujua. Yes. Along the way, okay. Honestly tulifikiria, because we really, for the past 2 years we've really worked on Rigathi's character. We've told him to be to stop being tribal. We've told him to be national. Yes. We've told him to engage people nationally, to meet every tribe, to talk about Kenya. So, ndio ifikie mahali tumefikia, huu mse tumejaribu. Sisi mchezo. Ni vile asiki. Ye ufikiria kwamba Kenya ni ya tribe moja tu. Na si tribe, ni ya village moja mahali ya natoka. Hata asaidi watu wa kwao.
ofisi yake ni familia peke yake. Ndiko kwa hiyo ofisi yake. What I say, maybe one thing, Mr. Osoro. Another thing, no complaint is that I cannot tell you mingi sana. I'm a jerebu kuzi. Apana, you should be asking me kwa nini tuna complain. Wacha nikueleze sasa. No, wacha nikueleze, wacha nikusaidie. Yes. Kuna kuangana confidential, kuna kitu naito confidential voice kwa office of the presidency. Ile pesa enye, yes. President ama deputy wanatumia kuzunguka. Inakoka budgeted. Yes. Rigiji aliwekewa anakuanga na budget yake ya kumanage tu kuzunguka country. Aenda akiongelesha watu all yes. over the world, I mean all over the country. Pesa yake ni 700 million a year. Local foreign na foreign. Yes. yes. Both. He can actually yes. use it yes. for both foreign and local. Na ndio ya kulipa wafanyikazi. Yes. Ndio ya ku sort movement yake akizunguka national kuuza pro maneno yake ya maneno ya serikali. Ndio ya kufanya every project ya serikali. Yani ni budget ya presidency. So Rigiji mwenyewe akona 700 million. So for the first 2 years ya 7 pesa yenye alipata ya 700 million alienda aka withdraw in cash. In cash. Iyo 700 million pesa yote. What the guy did, alienda Central Bank aka insist apewe hiyo do. Akaenda akanunua the Ark Hotel. Akaenda akanunua Outspan Hotel. Akaenda akanunua Green Hills Hotel. Na zote ziko Mount Kenya. Kwanza Green Hills na Outspan ziko Nyeri. You can imagine. So, mjani mpye, na hizo do zina make, kazi yake ni gani? Ni ya kulipa team yake ya security, kulipa media, kuenda western, kuenda kisi, kuenda wapi, for the whole year. So what he did, he went and withdrew this money, na akaenda kanunua those three hotels. So, number one, hasaidi serikali kuuza projects za serikali. Number two, inamaanisha kwamba asharad broke from the confidential vote. So hana do, anaweza kuja Turkana, anaweza enda kwa kina Mohano this time, hana do, juu hizo do zishaisha. You know? So, there are so many things. Hana do, so he can only hop around Kiambu County, ama ende ye, because hapo uhitaji do. Ama Nairobi. Ama Nairobi. Juu hauhitaji do, hana do. Iyo confidential vote anafaa kulipandeke yenye naweza mtoa Nairobi hadi no distance. Alipe ndege na unajua akilipandeke lazima alipe security team yake ipate per diem. So already ashakula per diem ya maskini. Ile allowances maskini wanafaa wala staff wake wanafaa kulipwa akitembea PA, bodyguard na team yake yote. Hizo ndio zao zake. Lakini alizichukua live for 2 years. The first year alichukua cash. The second year alichukua cash. Akanunua hoteli tatu. Hoteli tatu. Aya. Brother yake alidae. Alikuwa governor. Nyeri. Badala aguide watoi wake vile watafanya succession ya property zake. Iyo do aliitumia kununua hoteli moja ya Lavington, ile restaurant moja ya aka disinherit watoto wa brother yake. Morality. Tuonge story ya siasa. Tuonge tu story ya morality. Morality. Like this is your brother. This is your brother. Watu yuwake wamebaki mayashiri. Mheshimiwa. You go and disinherit them by force. No. So mtazamaji, huyo ni Osoro anamwakilisha naibu wa rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba kuna ile pesa ambayo inakuwa allocated kwa naibu wa rais kwa kila mwaka 700 million ambayo ni ya kuzunguka akiuza agenda za serikali, akizungumza na watu tofauti tofauti kila mwaka milioni 700. So sasa hivi kuna miaka mbili ambayo imepita Gachagua akiwa kwa ofisi, kwa hivyo hiyo ni milioni ama 1.4 billion. So kulingana na Osoro anasema kwamba Rigathi Gachagua hiyo pesa alienda akai withdraw yote Central Bank,
alafu akai withdraw yote akanunua hoteli. Hoteli mbili ziko Nyeri County, hoteli ingine iko Mlima Kenya, na hako na hoteli tano ambazo amezinunua na hiyo pesa. Hiyo pesa kulingana na Osoro anasema kwamba ndio naibu wa rais anafaa kuzunguka kwenda Garissa, kwenda Laikipia, kwenda Mandera, kwenda Kisumu, kwenda Ukambani, kwenda Mombasa, anafaa kuzunguka na hiyo pesa. Lakini Rigathi Gachagua, as we speak, kulingana na statement yake Silvanus Osoro, tayari ameweza kumaliza hiyo pesa. Na anasema kwamba hii ndio sababu kubwa ambayo Rigathi Gachagua sana sana yuko upande wa Nyeri ama Nairobi. Atoki kwenda Mombasa, Kisumu, Nairobi, Western, huko Mandela, kwa sababu alimaliza hiyo pesa ambayo angeitumia kuweza kufanya hiyo kazi. So wanasema, kuna watu wengine wanasema kwamba hii ndio sababu ambayo Rigathi Gachagua kuna wakati alienda Mombasa kutumia jumbo jet, akiwa amejibebea kama mfuko yake hivi. So anasema kwamba tayari Gachagua amemaliza budget yake ya miaka mbili. So ana pesa zaidi ambayo inaweza kumsaidia naibu wa rais kuweza kutembea sehemu tofauti tofauti, na ndio maana amekuwa sana sana akitembea upande wa Mlima Kenya pamoja na Nairobi. Sijui kama unamwamini Osoro, lakini hata kama umwamini Osoro, hujue mtazamaji wangu, hii ni moja kati ya evidence, ama hii ni moja kati ya mambo ambayo utayaona, utayasikia pale National Assembly wakati wataanza kumdiscuss Rigathi Gachagua. Bila shaka hii mambo kama haya utayasikia mambo mengi sana ambayo mengine sijui, pengine watawamwekelea Gachagua, mengine atakuwa ya ukweli, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kutakuwa na sarakazi sana pale. Yani hapo kwa impeachment motion yake Rigathi Gachagua kutakuwa na sarakazi sana. Kutakuwa na vita sana ambayo itaendelea pale, kwa sababu mambo mengine unaweza sema jambo la uongo mpaka mtu akasirike zaidi. Lakini kwa upande wangu siwezi nikamwamini Silvana Sosoro, lakini pia siwezi nikamkana ama siwezi nikasema kwamba heti Gachagua hakuweza kufanya hivyo, kwa sababu hao wote ni politicians. Politicians ni wale wale, mtazamaji wangu. Na ukimweka politicians kwa roho ati unaweza ukasema kwamba hapana, mimi najua Gachagua hawezi akafanya hivyo. Siku moja utakuja kushtuka, mtazamaji wangu, kwa sababu tumewajua, tumewaona kwa muda mrefu vile wamekuwa wakifanya. Kwa hivyo ni watu ambao hatuwezi tukasema kwamba tunawaamini sana, kwa sababu wote ni kitu moja tu. Kama Raila Odinga ndio huyu wako na William Samoei Ruto na wanatembea pamoja kila siku, basi haina haja ya kuamini mwanasiasa sana, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa disappointed. Kwa sababu imagine ni watu wangapi walikuwa disappointed wakati Raila Odinga aliingia kwa William Ruto. Yaani ule mtu ambaye alikuwa anawapiga wakati wa maandamano, mtu alikuwa anawarushia maji, mtu alikuwa anawatufia siagas, sasa Raila Odinga ameenda kwake. So watu wengi walikuwa waliumia sana, wale ambao walikuwa wameweka siasa kwa roho waliumia sana. Lakini ndio maana nakwambia kwamba usimkane Gachagua na usimkane Osoro, kwa sababu mmoja wao anaweza akawa uko kweli. Lakini sijui maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, ningependa sana niyasikie katika sehemu ya comment section maoni yako. Lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende bali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.